Hujambo na karibu mpenzi msikilizaji kwa taarifa za Radio Urumuri, Radio Societe Civile, siku ya 20 ya mwezi wa 5. Karibu nikufahamishe yanayojiri nje na ndani ya Afrika. Nikisoma kwako taarifa hizi kutoka mjini Nairobi, jina langu ni Michael Barnabe. Mazungumzo yameendelea mchana huu baina ya baraza la kijeshi linalotawala Sudan na wawakilishi wa makundi ya upinzani katika juhudi za kuondoa vikwazo vinavyobakia kuelekea kupata makubaliano ya kuunda uongozi wa pamoja wa mpito. Kizingiti kikubwa katika mpango wa kugawana madaraka kinahusu idadi ya wawakilishi wa kila upande katika baraza kuu linaloiongoza nchi hadi kufanyika kwa uchaguzi mpya. Hata hivyo, kila upande umeelezea utashi wake wa kufikia mwafaka wa kupata serikali ambayo wanatumai itakuwa ikiongozwa na raia. Mazungumzo hayo yalianza tena jana Jumapili baada ya kuahirishwa kwa masaa 72 kufuatia kuzuka kwa ghasia katika maeneo wanakokutana waandamanaji. Leo hii maelfu ya waandamanaji wameendelea kupiga kambi mbele ya makao makuu wakishinikiza kuwepo kwa utawala wa kiraia. Vuguvugu hili la maandamano lilisababisha kuangushwa kwa utawala wa miaka 30 wa Rais Omar al-Bashir Aprili 11 mwaka huu. Na tukielekea Kongo ni kuwa Rais Felix Tshisekedi amemteua Profesa Silvestre Ilunga Ilungamba kuwa waziri mkuu mpya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uteuzi huo umefanyika muda mfupi uliopita baada ya hapo jana waziri mkuu aliyekuwepo Bruno Chibala kujiuzulu. Silvestre amewahi kushikilia nyadhifa tofauti serikalini. Yeye ni mfuasi wa chama cha rais wa zamani nchini humo Joseph Kabila PPRD. Raia wa Kongo wamesubiri zaidi ya miezi mitatu pasi kuwa na waziri mkuu mpya. Mwanasiasa huyu mwenye umri wa miaka 78 ambaye pia ni miongoni mwa viongozi wa chama cha Joseph Kabila amekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Reli Kongo. Aliwahi kutumika chini ya utawala wa Mobutu Sese Seko kama mshauri wake wa masuala ya kiuchumi. Tukisalia humo humo ni kuwa kiongozi wa upinzani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Moise Katumbi amelakiwa na maelfu ya wafuasi Lubumbashi baada ya kuishi uhamishoni kwa takriban miaka mitatu. Katumbi amepokewa na maelfu ya wafuasi waliojawa na furaha na shangwe katika uwanja wa ndege wa Luano nchini Kongo. Kiongozi huyo wa upinzani amekuwa akiishi uhamishoni kwa miaka zaidi ya miwili iliyo pita baada ya kushtakiwa na serikali ya rais wa zamani Joseph Kabila kwa makosa kadhaa ya uhalifu ikiwemo udanganyifu, kuajiri mamluki na kujipatia uraia wa pili kinyume cha sheria. Umati ulionekana ukimsindikiza Moise Katumbi kuelekea katika uwanja wa michezo wa TP Mazembe. Tuelekee nchini Malawi ambapo takriban raia milioni 7 katika taifa hilo watapata fursa ya kumpigia kura rais mpya hapo kesho Jumanne Mei 21 katika uchaguzi ambao hauwezi kutabiriwa katika historia ya nchi hiyo. Maswali mengi kuhusu iwapo afya ya rais wa sasa Peter Mutharika inamruhusu kugombea muhula mwingine umezua mgawanyiko na makamu wake Saulos Chilima. Chilima aliteuliwa na Rais Mutharika kama mgombea mwenza katika uchaguzi uliopita mnamo 2014. Lakini mwaka uliopita shemeji yake Rais Kolista Mutharika alipendekeza kwamba umri wa kiongozi huyo miaka 78 ni mkubwa kwa yeye kuchaguliwa tena na kwamba sasa atoe fursa kwa makamu wake aliye na umri wa miaka 46 kuchukua hatamu. Pendekezo hilo lilipendekezwa pingwa na wafuasi wenye ushawishi katika chama tawala cha Democratic Progressive Party DPP. Kulizuka mgawanyiko wa chama hicho pande mbili na hatimaye Chilima iliishia kuanzisha chama cha UTM huku akisalia kuwa makamu wa rais nchini humo.
Kwingineko ni kuwa kampuni ya Google imesema huduma zake za msingi zitaendelea kupatikana katika simu za mkononi zinazotengenezwa na kampuni kubwa ya China ya mawasiliano Huawei baada ya kampuni hiyo kuzuiliwa kuuza bidhaa zake nchini Marekani. Hata hivyo, Huawei inakabiliwa na kitisho cha kukosa programu zingine zinazotengenezwa na Google. Hatua hii inayokwenda sambamba na maagizo ya serikali mjini Washington inazidisha matatizo kwa Huawei. Kampuni hiyo kubwa ya Kichina ambayo inatumia mfumo wa Android kwa kuendesha simu za mkononi imesema hadi sasa tangazo la Google halijaathiri sana mauzo yake katika nchi zingine nje ya Marekani. Marekani inaituhumu Huawei kuweka katika vifaa inavyoviunda programu ya siri inayoweza kutumiwa kwa ujasusi na kutishia usalama wake wa taifa, tuhuma ambazo Huawei inazikanusha. Hatua ya Google kuiondolea ushirikiano Huawei inaheshimu agizo la serikali ya Marekani ambalo muda wa kwanza kutekelezwa kwake ni Alhamisi ijayo. Waendeshaji mashtaka Sweden wamefungua rasmi kesi ya ubakaji dhidi ya Julian Assange, mwanzilishi wa tovuti ya WikiLeaks aliyefichua na kuweka mtandaoni taarifa za siri. Hiyo inachukuliwa kama hatua ya kwanza katika mchakato wa kutaka Assange, ambaye kwa wakati huu yuko kizuizini nchini Uingereza, asafirishwe hadi Sweden kusikiliza mashtaka dhidi yake. Naibu mwendesha mashtaka mkuu Eva Marie Persson ameeleza katika taarifa yake kwamba ameitaka mahakama ya wilaya ya Uppsala kumpa kifungo kwa tuhuma za ubakaji bila yeye kuwepo. Huo ni utaratibu wa kawaida kisheria nchini Sweden pale mtuhumiwa anaposhtakiwa akiwa nje ya nchi. Wakati alipofungua tena uchunguzi dhidi ya Assange wiki iliyopita, Persson alisema pale mashtaka yatakapokuwa yamewasilishwa mahakamani ataiomba Uingereza kumpeleka Assange nchini Sweden kukabiliana na kesi dhidi yake mahakamani. Namni hayo tu tulioweza kukuandalia kutoka kwa meza yetu ya habari. Basi endelea kufuatilia na kufurahia taarifa za radio hii kutoka mjini Nairobi, na kutakia usiku mwema usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe.